Mbele yako ni waheshimiwa wabunge wote na ndio watakao kupigia kura. Kwa hiyo tunakupa dakika 3 ya kujieleza na baada ya hapo utaulizwa maswali matatu kama yapo. Mheshimiwa Speaker, naitwa Job Justino Ndugai. Mimi ni mbunge wa Kongwa na nimesimama hapa kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi. Ningependa kuwapongeza wabunge wote kwa kuaminiwa na wapiga kura wetu kupitishwa kwa kishindo kufika katika nyumba hii kwa ajili ya wawakilishi. Lakini nimesimama hapa kuwaomba waheshimiwa wabunge mniamini kwa kunichagua ili niwe naibu spika wa bunge hili. Nimsaidie mheshimiwa spika wetu Mama Anna Makinda. Niliingia katika bunge hili kwa mara ya kwanza mwaka 2000 nikawa katika kamati ya mazingira ambayo Mama Anna Makinda alikuwa mwenyekiti wa kamati hiyo. Nilifanya naye kazi kwa karibu sana kwa miaka mitano. Miaka mitano iliyofuata bunge la 9 Mama Makinda alikuwa naibu spika akiwa bosi wangu, mimi nikiwa mwenyekiti wa bunge na nijifunza mengi kutoka kwake. Mimi ni mwanafunzi wa mheshimiwa mzee Samuel Sita. Ni mwanafunzi wa Mama Anna Makinda. Ninaomba mniamini kwa vile nimeshapata fursa ya kuliongoza bunge hili na nyote nimeshahidi. Unafahamu kazi nzuri ambayo nilikuwa nimeifanya. Uzoefu wangu ni mpana katika shughuli hizi. Nimeshatembelea mabunge ya nchi jirani karibu yote hapa. Kenya, Uganda, Zambia, Zimbabwe, South Africa, Namibia, Botswana. Nafahamu wenzetu wanafanya nini na sisi tunapaswa tufanye nini. Mimi ni mjumbe wa CPA. CPA Africa, kamati ya utendaji, lakini vile vile CPA International, kamati ya utendaji. Nafasi ambayo inanifanya